Baba yetu wa mbinguni, kwa neema yako tumeingia hekaluni mwako, tukikupa tukuzo la misa hii takatifu. E Bwana, tunakuomba katika neno lako useme nasi kwa namna na jinsi inavyokupendeza, ili Baba tukatoke mahali hapa kwa jinsi ambavyo hatukuja hivyo. Neno lako likawe dawa, nguvu, likatuangazie, likawe nuru katika maisha na mapito yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi. Bwana asifiwe. Kama alivyosema baba padre mtaa, mimi naitwa Padre Steven Siwa. Natoka kanisa la watakatifu wote Temeke, mimi ni kasisi msaidizi pale. Lakini nina historia na kanisa hili na mimi kwa sehemu. Nikiwa kijana Konga miaka hiyo, wale wa zamani wanajua enzi ya baba Kano na Machoya, ilipoanzishwa Majohe, ilipoanzishwa Pugu, Kitunda na Ulongoni, na wainjilisti wa kwanza, mimi ni mmoja wapo wa kuanzisha makanisa haya. Na hapa alikuja mtu anaitwa Christopher Mshira kwa mara ya kwanza, nyumbani kwa mtu huko, baadaye mkahamia sehemu nyingine hapa, baadaye kwa neema ya Mungu tuko hapa. Mimi nikianzisha Kitunda na mtu anaitwa Ugonga. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo injili ina safari ndefu sana. Lakini baadaye katika vyuo huko vya uinjilisti nikakutana baba Malilo. Basi sasa Mungu anaendelea kutuimarisha katika udugu wetu. Mimi sikualikwa. Mimi niko likizo. Usiku nikampigia ndugu yangu, baba naweza kuja? Anasika sema wasa anataka kunikaribisha. Sikukaribishwa, nimejileta mwenyewe. Kwa kama mtanipokea na shukuru, msiponipokea na kukumuta mavumbi yangu naondoka. Haleluya. Lakini kwa Majohe na imani niko kwenye mikono salama. Basi hayo ni ya kwangu kuzungumzia Bwana Yesu sasa. Katika injili ambayo tumeisikia, sura ile ya 18 ya injili ya Luka, ukianzia na ile aya ya 31, Biblia inasema akawachukua wale thenashara akawaambia, tazameni sasa tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kunenewa na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, kisha watamuua na siku ya tatu atafufuka. Lakini hawakuelewa maneno haya hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Alipowasikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Akawaambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, e Bwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana nipate kuona. Amen. Tunaona Yesu anawachukua wanafunzi wake, wale mitume 12 ambao jina lao jingine wanaitwa thenashara. Biblia inasema Yesu anawaambia thenashara na kuwaangaliza, sasa tunapanda kwenda Yerusalemu. Majira haya ambayo tunakaribia kwa resma, Yesu anapanda kwenda wapi jamani? Yerusalemu. Huko ndiko kwenye mambo yote ya mateso, kusaumu, kuuawa. Lakini yote haya haendi akiwa mtupu, akiwa mpweke, ana mzigo wa matatizo yako. Sasa ndio anakwenda, na Jumatano ndio tunapakwa majivu, tunayashiriki mateso ya Kristo kwa sehemu. Akiwa njiani, njia ya Yeriko, pembeni amekaa bwana mmoja ni kipofu, akiwa anaomba omba omba.
Lakini wazo kula leo ni upendo. Bwana yule anapiga kelele. Maana Yesu na wanafunzi wake wanapita kwenda Yerusalemu kwenye mateso. Japokuwa wanafunzi hawakuelewa mambo haya maana yake nini. Yesu alielewa alichokisema. Yule kipofu anapiga kelele. Biblia inamuita kipofu Bartimayo mwana wa Timayo. Anasema kwa sauti kuu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini macho yake hayamuoni Yesu, ila masikio yake yamesikia nyimbo za Yesu. Ukikosa kumuona kwa macho, kwa sifa zinazoimbwa na nyimbo zinazoimbwa, umuone Yesu katika maisha yako. Kipofu yule anapiga kelele. Nataka asubuhi ya leo kwa ufupi sana uone hasara ya kumtegemea mwanadamu na uone faida ya kumtegemea Mungu. Halafu uione roho ya kigeugeu kwa mwanadamu ambaye anaweza akabadilika wakati wowote. Halafu uone jinsi wapambe walivyokuwa na nguvu. Kipofu amesikia habari za Yesu, anapiga kelele, anamtaka Mungu wake katika macho yake, anamtaka Mungu wake katika moyo wake. Lakini kuna watu wanamzuia. Mmoja wa wafanyabiashara, baadhi yao wanamwambia, "Shut up, funga mdomo wako, unampigia bwana mkubwa kelele." Lakini hawakutumwa na bwana mkubwa. Uione pia roho ya kiherehere. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mtu anamuita Mungu wake ili apate msaada, apate wokovu, apate rehema, apate neema, apate uponyaji. Wapambe wanakuwa wanamwambia, "Unampigia kelele." Hawakutumwa na Yesu. Lakini naipenda Biblia, Yesu alipofika eneo lile akasema, "Kamleteni hapa." Kuna kitu nataka ujifunze. Wale waliokwenda kumwambia, "Shut up, nyamaza, unampigia bwana mkubwa kelele." Yesu aliposema, "Kamleteni hapa," waliokwenda kumleta ni wakina nani? Si ni wale wale? Sasa jiulize, walikwenda kwa sura ipi mara ya pili? Mara ya kwanza alikwenda kumnyamazisha. Unampigia bwana mkubwa nini? Kelele. Sasa bwana mkubwa mwenyewe ndio kawatuma, wanaenda hawaendi? Lazima waende. Je, walivyokwenda walikuwa kwa sura gani? Mimi nikwambie sura ya mnafiki ilivyo. Atakuja sio anatabasamu kwako, atakuja akiwa anakenua. Kwa hiyo piga huo garagaza, walikwenda akiwa anakenua. Anakuita. Anakuita. Unafiki. Na kuhubiria asubuhi hii ya leo, waliozuia baraka zako, ukiliamini neno la Mungu, unapoingia kwa resima, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hao hao ndio watakuletea muujiza wako. Amen. Waliokusengenya kwamba yule hawezi kujenga maana ana nyumba ya kupanga milele, hao ndio watakuwa mafundi wako wako kujengia nyumba yako. Amen. Mwimbaji mmoja akasema, "Ombea adui yako aishi miaka mingi ili siku unapobarikiwa ajionee kwa nini?" Acho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na uone jinsi mwanadamu alivyokuwa kigeugeu na mnafiki. Mara ya kwanza alikwenda kwa sura ya ukomavu, unapiga kelele, unampigia kelele bosi, umetumwa. Mara ya pili anakuita. Ndizo sura za mwanadamu mwenye roho ya kigeugeu. Hiyo ndio sura ya mwanadamu aliye mnafiki. Anaweza akawa mumeo, anaweza akawa mkeo, anaweza akawa jirani yako, anaweza kama na jumuiya mwenzako, anaweza kuwa Mkristo mwenzako. Usikae ukamwamini 100%. Kuna siku atakubadilikia. Uliyemlilia shida naomba 20,000 sina hela ya kula, akwambia asubuhi njoo, unafika akwambia umechelewa, kuna mtu katoka sasa hivi hapa. Mwanadamu ni kigeugeu. Aliyekwambia siku ya ndoa, "Nakupenda, I love you," kuna siku atakuita mbwa. Mwanadamu ni kigeugeu. Na mhubiri Yesu Kristo anayekwenda Yerusalemu kwa mateso kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ambaye habadiliki, ni yeye yule jana leo na hata milele. Hawezi kubadilika katika maisha yako. Atalisimamia neno lake na atabadilisha historia ya maisha yako. Yeye habadiliki, atakubadilisha wewe uliyeitwa masikini, leo ukatembee useme mimi ni mbarikiwa. Uliyetembea ukasema katika maisha ya unyonge, mimi nimekosa, mimi si wa kupata, utawasaidia wengine. Ukikaa sawa sawa kwa resima hii, kuna mambo yatabadilika. Usitembee katika mazoea, ingia kwenye kwa resima ukidhamiria, usiangalie wanajumuiya wenzako, usiangalie wengine, simama mwenyewe na Mungu wako. Wanadamu wanabadilika. Ukisoma ile Luka 19, Yesu anaingia nyumbani kwa Zakayo.
Wanaanza kupita madirishani. Hey, kakaa na mwenye zambi. Kaingia nyumbani kwa mwenye zambi. Ulitaka ingie kwa nani? Wanadamu wana miswaki, wanachonga sana. Achana nao. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.